hata na sisi tukipata nafasi ya kurudisha mkono kwa kazi kubwa anafanya, ndio mnatuona tunakuma tunakuja bila kusita. Askofu amejemba amesema jambo la muhimu sana. Amesema watu wa county hii, watu wa diocese hii wamebarikiwa sana. He made a very profound statement that God has truly blessed the people of this county.